Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhan Omari. Mifumo ya upepo bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa vipindi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwa siku ya kesho. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa, pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ziwa Victoria. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari pamoja na ziwa kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, hali ya baridi pamoja na ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na viwango vya chini vya joto kama inavyoonekana katika ramani yetu, ambapo katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 22. Ilhali katika maeneo ya nyanda ya juu kusini magharibi, viwango vya joto vinatarajiwa kuwa chini zaidi kulinganisha maeneo mengine ya nchi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 5 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua. Ilhali katika maeneo ya miinuko ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na pwani yetu ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi iliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa. Tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.